kuna wakati nilikuwa marekani nikiwa marekani nimeenda sehemu uh, kulikuwa na maonyesho hivi yanafanyika sasa uh, kuna watu walikuwa wanafanya production kwenye hayo yanayoendelea hapo kuna kamera kama sita zimetegwa pale sasa kumbe jamaa yule bosi aliyotaka warekodi lile tukio aliwachukua wale madogo kwenye view ambavyo vinafanya production yani anaenda kama kwenye chuo cha mambo ya, ya, ya kurekodi ni nini anachukua vijana sita kwa hiyo akachukua vijana sita akawakabidhi hizo kamera waje wafanye hiyo kazi sasa mimi niko hapo tu naendelea kuangalia mambo yako naangalia mikamera kwa sababu wana mikamera yani bonge la mkamera sasa naangalia engo ambazo zimetekwa hizo kamera ziko sita alafu walipoziweka wa yani kama zote zinapiga shoti mbili kamera sita sasa mimi naangalia nikapiga na sasa He, wazungu wana wana wameendelea kwa hiyo hapa sasa anapataje shoti ya kutokea kule Inamana, tokua, ya kule hapa patakuwa anachezesha anaipata ya najiuliza nikasema nachezesha hivi mambo yangu nikasema acha nipite kwa sababu pale kuna huyo mchanganya picha yuko kwa Nikasawa, kwa mchanganya picha nikaone shoti hii wanaipata kutoka kwenye kamera ipi nikazunguka nikaenda nikakaa nyuma yule picha naangalia kule nakuta makamera yote yanapiga shoti moja na ile kule ndio inapiga shoti ya pili so kamera sita zinapiga shoti mbili ah. sasa hicho kitu kinanikeleketa hainihusu ina kinanikeleketa sasa hasa kama ni ulaya ndio hivi kweli anje eh. alafu hapo kwenye kamera kamae kaa jamaa kazungu ila kama kijana alafu kuna mzee mwingine amekaa kwa pembeni hivi na kofia na kupaka kofia nyekundu amevaa pensi ameweka nne yuko hapo anaendelea kufuatilia kwenye hiyo monitor kubwa nikafuata kale kamaa jamaa Nick, so, how you doing i am yeah, doing good okay so like uh, i see like you guys have like six cameras. and you got, you only got like two shot so, I like, said, so, do you have an idea ha <laughs> Yeah, yeah, yeah. I if you don't mind i can help yeah, sure, no problem wewe <laughs> sasa imagine director mbongo yaani sina maneno mengi ya kusema kwa kiingereza natumia vitendo nikamwambia come with me simama mke wangu nimemshika mpiga picha mmoja nikamwambia weka hapa kamera nikamchukua wa pili mke wangu rudi tu nimemaliza mfano nikamchukua mtu wa kamera pili nikamtegea nikatega pale alafu nikarudi kwa yule mjama huyo mwenyewe anayechukua zile picha hata sio mkali wa hizo vitu Alafu mimi nisha kadi nimechungulia kwenye ma setup ya BSS yes, kule kamera kumi Alafu zile zilikuwa sita tu. Nimekaa kwa yule. So namwambia yule jamaa nao, you gonna pick number one if you want to take that over shoulder. Number two, long shot. Number three, close up. Eh, hey, nikamaliza hizo shot zote. Alafu nikakaa pale nimwangalia anachofanya. Yule mzungu sasa alikuwa amekaa, ameinuka hivi kufuatilia kile anachoona. Zile kamera zimewashwa pale. Mjamani nikamwambia pick number one DJ.

mzungukichwa najitisha ubiz sina ubize ote okay. yadi najaribu tu kuji unaelewa kuji upgrade. mwanangu lazima mjifunzake upgrade haleluya lazima ujifunze kuji upgrade. waimbaji mko hapa mtu anakuja kukualika tunaomba uje utuimbie kwenye off. anza kumtisha kwanza mwambie ratiba imejaa mtumishi alafu tena unarudi unamwambia kwani nyinyi ni lini akabadilika yaani sio una, upgrade unajisahulisha sana atabadilisha mtafute mwingine kwani nyii yenu hasa ni dini na mda nijue ili nione kwenye ratiba yangu kama naweza kusqueeze. Hallelujah. Wewe unaulizwa tu tarehe niko huru tarehe niko huru buku <laughs> hey, huru hata buku ukuwa nayo si bora upate buku Mi amna mtu anaweza kunipigia mwaliko wote niseme niko free. Never, mi siko free. Very busy. Labda hadi niki sana vipi. Eh jitahidi kwa yani yani. Ah. Says bii kama eh kumbe huko hulu. Hallelujah. So nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie yule mjamaa nilivyomvimbia ile siku. Ilibidi sasa kwa sababu hapa napiga hesabu. Hawa nikawauliza hiyo project yao ni ya muda gani? Wananiambia hiyo project niendelevu nikasema very good. Now, inabidi nijivimbiche kidogo nirudi home nije tena kwa hiyo nilipigaga tu moja ya marekani baada ya wiki mbili yaani nilienda nikarudi alafu wiki inayofuata nikarudi tena kwa ajili ya huo mkataba nilienda kufanya hiyo kazi mzugu amekubali nikambe ya naweza kurudi lakini mimi niko busy sana kule na it depend ndaji tutumulisha pale yani kumbe pale hata angesema wanalipa dola 100 <laughs> ningekubali mpaka hata sina deal ridi tukaweka hapo kwa sababu hizo namba kuna mtu asiye kaona hajaokoka nikataja hiyo amount jamaa wakakubali waka kunilipa wakakubali kunikatia ticket na sio kukaa economy business nimejivimbisha business nakumbuka hiyo siku nimeenda kukaa business. unajua business, wakati mnaingia achili ya ndege inayotokea hapa hii inakuwa sio kubwa sana ile inayotokea amsterdam wakati business mnaitwa mnaanza kuitwa business kwanza mwende kukaa kwenye ndege kabla ya economy na wameita like, uh, business passenger nimeinuka <clears throat> na kibegi changu na waomba jamaa kupita Kuna na kupita eti anajifanya kama oh, no, no, yani kwamba jamaa anajaribu kusema yani, wameitwa wesubiri yani sifanani na, business. na kambia, Excuse me. <laughs> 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 Hallelujah bwana yesu waziviwe Business unatangulizwa kukaa ili uwatie hasira waliokaa economy watamani na wenye kukaa wenyee ndio maana mnatangulizwa unafika unakaa risiti kama likitanda vinywaji anakuja kabla wenzio waende kupata siti za kukaa kasema hapa leo ndio mi nakomesha wale wanavyopita sasa nikawa naangalia kama nitamkumbuka yule la aliyosema uh, labda sina mkawa wab hey. kwenye ufalume huko kuna wakati mwanawane mungu anakuweka kwenye levo ambayo wala ustahili